الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Twaendelea na sifa za mtu tunayemuita muballigh au da'iya. Tuko katika kundi la kwanza. Nimesema tutaziweka zile sifa kimakundi. Kundi la kwanza tumeliita ni sifa za kimaarifa, alwa'yu walmaarifa. Tumeona umuhimu wa maarifa ya Uislamu, umuhimu wa maarifa ya kisiasa, na jana tukazungumzia maarifa ya kijamii, kwamba muballigh ni muhimu aielewe jamii yake vizuri, na yale yote niliyoyashereheana sitoyarudia. Pia nikaeleza umuhimu wa maarifa wa kujua zile asalib na nyasila za tabligh na kipi atakitumia. Leo nataka kukamilisha hichi kipande cha maarifa. Tumebakisha nukta mbili katika sifa hii kuikamilisha. Kuna maarifatul hadafi wal ghaya na maarifatul makani wal zamani. Baada ya kuwa muballigh ni mjuzi wa kidini, ameisoma dini ya Kiislamu, anao ufahamu fulani wa kisiasa, anao ufahamu mzuri kuhusu jamii yake, anao ufahamu mzuri kuhusu asalib na nyasila za kufanyia tablighi. Pia ni muhimu ajue malengo yake. Wewe ndio kufanya tabligh mahali, wewe kufanya nini? Nimewahi kuzungumza katika khutba za Juma, na mtu aweza kuzirudia kwa tafsiri, nilipokuwa nazungumza sifa za kiongozi, ile misingi minne ya uongozi nilizozungumza. Takriban zilikuwa khutba kama 12, sijui ni 14. Tatizo kubwa la ulimwengu wa sasa na wengi katika kufeli kufanya kazi ni umumat. Umumat inakusudia nini? Ni zile general, malengo ya kijumla ambayo hayawezekani, mara nyingi yatupotezea wakati. Tasikia mathalan watu wameanzisha kikundi. Siku hizi katika kuanzisha vikundi, kitu cha kwanza mtaandika katiba ya kikundi, mtaanza na yale malengo ya kikundi na barnamiji yenu, na hizi zimezokea siku hizi vision na mission na nini zote. Ukienda ukisoma utasikia mtu, hichi ni kikundi kimeanzishwa chataka kuondosha ufukara. Hizo ni umumat. Kama ni wewe wazungumza, pengine mko na mui, kama sasa hivi sisi tuko na population ya watu laki na kitu, au pengine wewe waanzisha kikundi katika community na watu population milioni 1, milioni 2, wataka kuondosha ufukara. Kuondosha ufukara
katika MUI. Si masala utatukua lile dasta ama mimsaha uenda kufuta tu kwenye buku. Ni jambo mara nyingi likija ukiliangalia utaambiwa ni mustahil, haliwezekani. Lakini kikundi kile kile leo, mfano utakuta hatuwezi kwenda kwenye malengo madogo yanayowezekana. Malengo makubwa yadanganya watu, hayawezekani. Sababu watu huvutiwa mara nyingi. Lakini leo bwana atasikia kikundi kimeundwa, hiyo mathalan kikundi kimeundwa Langoni, objective zake taka kuweka usafi Langoni, inawezekana. Kikundi kimeutwa mtaani, kwanza tunataka kuanza mtaani kwetu, majirani wetu kama kuna maskini sisi tuwamalize. Silete zile objective kubwa za kuvuta donors, lakini haziwezekani kutekelezwa. Ndio utaona zama undwa, zama vundika, zama undwa, hatupigi step mbele kwa sababu hakuna ahdaf wadhiha wa muhaddada, yale malengo yaliyo wazi na yajulikana, hapa ndio twalenga. Hasa utakuta mara nyingi tutumia ahdaf ranana, wanaziita malengo yanaogonga mishipa ya watu. Mara moja kamfahamisha mtu kwamba la hiki kiwa kikundi hiki basi alhamdulillah hakuna tena taka kulala na ndani. Kisha waqi'ul amri ukija huona mambo vile vile kwa sababu ya kupania. Sasa wewe unapokwenda kufanya tabligh, umetupa katika mji kama leo tunataka kuanza tabligh katika mji wetu, ukiangalia matatizo yaliyoko, mukhadirati, fasadi, zina, raping, ubakaji, mambo ya kijana wa kiume, ukija ukiangalia masala ya utapeli, masala ya ufisadi, urongo, ukosefu wa akhlaq, ukija ukiangalia ule mrundiko wa matatizo, kama mubaligh, barnamiji yako ni nini? Malengo yako ni yapi? Na hapa kiasi fulani kusema ule ukweli, pana haja sana ya baadhi ya mubalighina kupata training mbali na elimu na masala haya wanaoyaita khitatul amal, masala ya planning. Sio tu mtu ameingia kwenye tablighi, hujui utaanza na swala, utaanza na saumu, utaanza kuwafundisha watu waanze kuyaya ndevu, utaanza na lipi? Yani takhtit, planning. Na katika takhtit leo tunafundishwa sisi masala ya kuziweka zile ahdaf. Kuna qasiratul mada, kuna na mutawassitatul mada, kuna na baidatul mada. Kuna malengo waweza kuyafikia kwa mwaka. Kuna malengo katika plani yataka miaka mingapi? 5. Kuna na malengo yataka miaka 10 na 20 kuyafikia. Hii zote zaja kwenye planning. Mathalan leo wazungumzwa watu wetu hawasomi, lakini ukweli wa mambo ndani yetu, haraka ya elimu sasa hivi katika jamii yetu imeanza. Lazima tuone mambo haya. Tatizo letu sisi tuwaona tukianza kupeka vijana leo skuli tutatoa maprofesa kesho. Tunataka miaka 20. Leo mnapowaona mathalan kama Wajaluo Kenya na mabongo walionayo na watu wamezosoma, si kazi ya Raila. Si kazi ya Raila. Na akosea sana anayefikiria Raila ndio wafanya kazi ile. Ni kazi nyingine imeanza hata Kenya kupata uhuru bado, ya babake na wengine waloanza kupeleka. Sisi tumeanza juzi kupeleka vijana university na kupeleka Russia na wapi. Kuanzia wakati huo wao wapeka vijana Russia kwa uhusiano wao wa kikomunisti. Sharti mufahamu baba yake Raila alikuwa ideology yake ya kisiasa ni ideology ya kikomunisti. Yeye alikuwa ni mkomunisti. Na wakati ule Russia ina nguvu na yataka kutengeneza wale wapigaji debe wa fikra zake katika kila nchi. Arabuni walikuweko,
wa communist. Kina Jamal Abdel Nasser ni mkomunisti, Saddam Hussein alikuwa ni mkomunisti, Syria paka sasa ni ukomunisti, Baath ile na nchi kadha wa kadha zilikuwa za kikomunisti. Kwa hivyo kina Jaramogi Odinga mwenyewe walikuwa ni watu wana fikra za kikomunisti. Sasa ikawa ni muhimu kupelekwa watoto Russia wakasome ili waende waje wafanye propaganda fikra za nini, za kikomunisti. Ndio hii miji profesa mnaoiona sasa si kazi imezofanywa kwa miaka 5 ama 10 iliyopita, ni kazi ina miaka 50 na 60 za nyuma, wala matunda sasa. Kwa hivyo hamwezi kutarajia kwamba nyinyi mumeanza leo kuanza haraka. Alhamdulillah, utakuta leo, zamani alikuwa kila upitapo huzungumzwa mishono kwa wanawake zetu, huzungumzwa hii na imepasha, lakini siku hizi utaona asilimia kubwa kila mwanamke mwambia sijapata fizi ya mwanangu, sijui mwanangu nitampeleka vipi. Lugha zimeanza kubadilika tabani kidogo kidogo, haraka ya elimu imeanza. Leo tuna watoto kadhaa wako ma colleges, tuna watoto kadhaa wako ma university, leo tuna watu kadhaa wafanya master, leo tuna PhD kadhaa ndani ya amu. Haya mambo yalikuwa hakuna. Sasa narudi pale pale katika maarifa ya mubaligh, ni ajue kuweka malengo ya tabligh na muda katika itar zamani, frame ya wakati. Ajue mimi jamii yangu nimeipata sufuru hii, mwanzo mimi sina haja ya kupigana nayo kuivisha majilbabu wala ma gloves wala nini. Hii kwanza nataka kupambana na hili mimi. Na mara nyingi hupotezwa maboya ukitokuwa smart. Sasa katika jamii zetu wewe waweza kutoka na tablighi, watu wakishakukuona kila mtu kuilia na project, kila mtu kuilia, wanatasikia ule tuingie huku, ukishtuka umeingizwa wapotezwa. Mimi na mfano unena mara nyingi hutumia mfano huu wa Waswahili, na ni mfano una hikma sana. Wasema Mungu akitaka kumwangamiza tungu humpambana karuka. Umesikia wazee wa zamani wakizungumza, Mungu akitaka kumwangamiza nini, tungu, humpambana karuka. Mfano una falsafa kubwa sana ndani. Ukitaka kummaliza mtu mkuze, sio? Umenifahamu? Saa nyingine katika mbinu za kummaliza mtu usimpige, la, mkuze. Mwambie tumekufanya wewe rais wa amu, aswa mpya, aswa umwangalie nani atakazokwenda nazo asfala safili. Sasa mara nyingine usikubali kupekwa kwa kasi, kwa sababu leadership, uongozi si mtu peke yake, ni watu walomzunguka akuwe nao pamoja. Si tumeelewana vizuri sana? Leadership si mtu peke yake kukua, watu walomzunguka wakuwe naye pamoja. Unapokuwa peke yako kuna gap baina yako wewe na wale walofanya nini, walokuzunguka. Utaopoka, hakuna hata mwenye kushika mkono. Unapopanda daraja ya 3 ikawa wale walokuzunguka wako daraja ya 2, ukianguka watakufanya nini? Watakukinga. Lakini unaporuka ukapekwa daraja ya 10, wanaokuzunguka wako daraja ya ngapi? Hanambia utakapokuopoka kule mpaka wakupatapo wewe umegonga daraja ngapi? Manielewa vizuri jamanini? Ukinyesha mvua, ketini mutaamali katika zile zitobwe za tungu, utamuona chua ameatua kanwa, na hampati ule tungu ndani ya kile kitobwe. Lakini Mungu alitunda mbawa akampa ule tungu. Alipopoa mbawa akajiona ashafika, akaruka. Kumbe kuruka kule ajipeka mwenyewe kwenye kanwa la nani? La chua. Kwa hivyo lau si zile mbawa angeangamia, hakiangamia. Sababu ya kuangamia kwake ni nini? Zile mbawa. Kwa hivyo unapopewa mbawa wakati hujastahiki kuvaa mbawa, ukaruka furakito ukazivaa, jua wewe ndio kumalizika.
Na hizi ni system leo ziko sana. Wale wenye mahodari wa kumaliza watu, zitu zimoyo wanaozitumia ni hizi. Kuona wewe pengine chipukizi umeinukia, waja na fujo kweli. Faa gavana wewe utupwa. Kenda ukayaingia mai ya kali makubwa na wewe. Kuna. Sasa hii yaja kwenye mubaligh kuzijua ahdafu zake na kujua zile wanazoziita marhalia. Mimi nataka hapa mpaka hapa, si babaishwi na zinazokuja pambizoni, utakunipeka huku, utakunipeka huku, lakini mimi najua natembea. Siwezi leo tukua mfano uneno maneno haya mingi. Mfano mtu tutakuja tunataka kuanzisha university zetu za Waislamu. Waweza leo ukatokea wewe mubaligh mwana mageuzi ukapata donors wakakupa wataka ngapi, budget ya mwezi kwa ngapi, tutakupa bilioni 10 takutosha endesha university ya watu utakaa. Leo ukaona nikisha kupata pesa kwisha. Au umeianzisha university, wenye kuiendesha university uko nao? Hatuna. Waila kama tunao itakuwaje leo Pwani University wahadhiri wa Islamic Studies si Waislamu? Hapo Pwani University Kilifi wahadhiri wanaowafundisha watu Islamic Studies si Waislamu wengine. Wako wapi wahadhiri wa Kiislamu? Yako wapi mabongo? Si masala ya mtu amesoma siku 2-3, mabongo ya kupanga strategies za university na kuimiliki yako wapi? Ndio wendao kuzama nao. Ndio ile kisa nilichowatolea cha baina ya almarhum Said Ali Badawi na Sheikh Abdullahi alipokwenda kumtembeza hii yankulu wa Mombasa Polytechnic. Wakati huo alikuwa si jina lake hili. Alipokuwa iwazunguka akamuuliza, hizi aya zimeandikwa yula kuta ama ndani ya kuta? Akamwambia zimeandikwa yula kuta. Akamwambia basi si yetu. Hapa ndipo mahala lazima tukueni kwa balance. Twenda mathalan leo tumeamua kwenda kwenye primary, tunao watu wa primary. Tusipige hatua kwenda kwenye nyingine, tunao watu nyingine. Tukitoka hapa tunao. Kukua kama mubaligh, kama kiongozi, ni lazima ukue na watu wako, usikue pweke. Ukikuwa pweke utaangamia. Na hii yaja kwenye masala ya kuweka nini? Ahdaf, target. Kwa miaka kadhaa nitakwenda hapa paka hapa na nini. Mubaligh akitokuwa na mimi nawapeka kwenye mambo makubwa hata madogo leo. Kuna ufisadi. Kwa nini sisi hatutaki kumsoma Mtume na hunena tu? Mtume alipoingia Maka kwani hakuyua kuswali muhimu? Hakuyua kufunga muhimu? Hakuyua kutoa zaka muhimu? Hakuyua kuketi itikafu muhimu? Alikuwa hayui mambo haya? Tuiwami na wewe. Kwa nini kwa muda wa miaka 13 Mtume hakushughulikia mambo ya itikafu? Vipi waketisha watu itikafu misikitini, hawana knowledge, hawana maarifa, hawajui kitu, wameporomoka, superstition zimewatawali, khurafat. Wewe utaleta mabadiliko kwa itikafu? Jamani, kazi aloifanya kwa miaka 13 Maka Mtume aliona mimi hawa mambo ya itikafu, mambo ya ndevu, mambo ya kandu, mambo ya tasbih haya wate baadaye. Hawa hapa mambo paka warakibishwe hapa kwenye kitwa. Kuna itikadi hapa za maliza umma. Utamfanya iye mtu atawali ulimwengu bado yeye aamini kwamba kuna majiwe ameyachonga 360 ndio yambadilishao maisha yake. Vipi huyo mtu utamletea mabadiliko katika maisha yake? Na amechonga jiwe uliweshe kila mahali. Jiwe hili ndio limpa mvua,
jiwe hili ndio limpao mahaba, jiwe hili ndio linini. Mtu anayejenga mabadiliko yake katika majiwe, huyo aweza kuletewa mabadiliko? Mpaka uyavunde mando yale majiwe. Sasa kuna itikadi, angalia, mimi nimewahi kuzungumza mfungo sita uliopita, kuna aya inayotuambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, sio alladhi yajidunahu indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa harimu alayhimul khaba'itha wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alayhimul khaba'itha. Napopata kamini mwisho wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Kazi kubwa mtume alikuja kuwateremsha mzigo uliokifanya wasiweze kukimbia speed. Leo umeweka watu wawili wataka waingie kwenye mashindano ya 100 mita. Mmoja ameangatishwa gunia la mtanga nyuma yake kilo 100, uliengete kwenye nini? Maungo. Huyu wa pili hana kitu. Na wataka mtu wako niwe angeteo gunia la mtanga ashinde kwenye 100 mita. Kisha ukaketi ukaanda ukamwambia, angalia, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mpige tablighi wewe. Ashinde. Kazi ni kumfanya nini mando? Kumtua ile gunia. Basi ukimtua atatembea. Ndio kazi aliyoifanya mtume, anena wayadha'u anhum israhum, aliwatua ule mzigo umezoibandika ambao ulikiwazivilia kutembea, sababu kutembea kimwili, kutembea kinini, kifikra. Wal aghlala ni cheni anazofungwa mtu shingo na mikono na mpaka maguu, akatanganywa akawa kitonge tonge. Huyo aweza kuoka? Zifungue pingu kwanza, watoe watu kwenye khurafat. Watu kiketi, mtu amekufa, wakimtukulia ngamia, wakaenda wakimfungia kwenye kaburi. Watu waketizie litokealo, ngoja tukaliangalie sanamu, tukule wa kikebe, kukatiwa zikaratasi, kukaendewa paka kwa Hubal. Nyinyi mwatoa maamuzi ya mustakbali wa umma kwenye jiwe. Ukipijwa kile kikizungushwa kikiwekwa na nini, kikivutwa kikaratasi, mwaka huu tusifanyeni biashara, Hubal limenena. Utarajia ni umma waweza kutembea? Sasa ndio hizi aghlal alokuja kuzivunja. Kwa hivyo narudi, mubaligh wakati anapoweka malengo alinda zitu hizi. Cha muhimu ni kipi? Imam Ali katika hadithi yake anena, man ishtaghala bil muhimmi fatahu al aham. Man ishtaghala bil muhimmi fatahu al aham, anayejishughulisha na la muhimu la kawaida hulikosa la muhimu zaidi. Sasa ni kujua zile priority utazipanga vipi. Aula kwa jamii yangu ni kuketi itikafu kwanza, ama aula kwa jamii yangu kwanza ni wawe na elimu ya kidini na ya kidunia, kisha ndio watembee mengine baada yake. Utatosheka na kifungu hiki. Kwa hivyo tumepata sasa maarifa, tuko kwenye kifungu cha maarifa tu. Sifa ya kwanza ya mubaligh, awe na maarifa ya kidini, awe na maarifa ufahamu wa kisiasa, awe na maarifa ufahamu wa kuielewa jamii yake, awe na maarifa kwa kufahamu wa kuutumiaji zombo na asalibu za tablighi, awe na maarifa. Leo tumesherehe ya kuhusu malengo, vipi ataweka malengo yake, na hii haja kwenye masala ya kuplani, khitatu amal. La mwisho katika maarifa, ajue zama zake na mahali alipo. Wanaita al-ma'rifa bizamani wal makan. Likulli zamanin nasu, maneno maarufu ndio maneno. Likulli zamanin nasu, kila wakati una watu wake, kila wakati una lugha yake, kila wakati una fikra zake, kila wakati una changamoto zake. Yawezekana lilokuwa la changamoto wakati uliopita leo si changamoto.
Kila wakati kuna yanayowakera watu. Yawezekana yaliokuwa yakiwakera watu yana sio yawakera watu leo. Zamani Imamu Sadiq alayhi salam katika maneno yake ya hikma anena, al-alimu bi zamanihi la tahjumu alayhi lawabis. Anaizielewa zama zake, hachanganyikiwi na mambo. Anaelewa zama zake, hachanganyikiwi na nini? Na mambo. Havamini na mambo, hadanganywi, hauzwi. Maneno mengine ya Ali pia ya hikma, Ali bin Abi Talib alayhi salam anena, hasbul mar'i, yamtosha mtu min irfanihi, kuwa na yeye ni mtu muyuzi, ilmuhu bi zamanihi, kuwa yeye ameujua wakati wake, yatosha kwa mkuliwe mwanachuoni. Imam Ali asema yatosha mtu amkuliwe mwanachuoni akiwa ana hili tu, ilmuhu bi zamanihi, amezijua zama zake. Kuna watu ndugu zangu, minal asaf, waishi karni ya 4 hijiria. Kuna watu waishi karni ya 6 hijiria leo. Kuna watu waishi karni ya 10 hijiria leo. Kuna watu huchelewa sana kukubali kwamba wakati sio ule, mpaka tukubalipo wayamezie. Kuzijua zama, na kuzijua zama simaanishi kujua leo juma ngapi, wala simaanishi kujua hili ni 2000 kwamba si tuko karne 21. Karne 21, karne 21 waita ni nini? Karne gani? Ni karnul fadha, ni karnu dharra, ni karnu ilm, kuanzia ya 19 na 20. Kwa hivyo wewe uko katika karni ya watu ulimwengu wa space. Wewe uko katika karni ya nyuklia. Wewe uko katika karni ya elimu, subhanallah, ilivyopanuka. Wewe uko karni nyingine. Wewe uko katika karni leo, wewe mtu mzima kama mimi, miaka 40 50, waweza kununuliwa simu muakkada. Sasa yao ukaletewa simu muakkad mobile. Wewe pengine ukaketi wiki ufundishwa, huyaielewa. Akainuka kijana ana miaka 3 4 mano nyumbani, kwa dakika 5 akaifungua simu ile na akakuonesha wewe kila kitu. Hakwenda college yule kusomea mambo yake. Ni muhimu sana jamaa mjue nyinyi mwalea vijana aina gani ndani ya majumba, mwalea vijana wa ulimwengu gani waqi'an. Mimi na mtoto miaka 4, simu ikiingia wewe umeilock, ajua kuifungua, ajua atakwenda kwenye gallery, hajajua kulisoma neno gallery. Yeye uko na sari ufundishwa sasa A na B, ajua kwenda kutoa games, atazitoa wapi kwenye ile simu? Aitezea simu, aipeka huko, akirudishia huko, akikupa wewe kitu cha kuzunguka. Wewe umesoma utukuzie na madigrii, simu ile mpaka wakati watu 3 waliokuambia ni hapa, pofa kwa huku, rudisha kwa yao, huishiki. Simu tu kitu kidogo ndugu zangu. Wajaribuni hao vijana, muangalieni. Juma ya ulimwengu huu sasa. Ikiwa bongo la ule kijana laifaki ile, yani anawasiliana moja kwa moja pale, kuna mawasiliano ya kiajabu, sijui ni mawasiliano gani, yani ni maana huyu yuwafikiri tayari kiteknolojia ya kisasa, yani akili yake tayari yafikiri vile. Sasa je, huyu utazungumza naye kwa lugha gani? Utamlea kwa mitindo gani? Sasa utarudia sisi babetu ilipokuwa ikiingia hili hazifai tena, hizo hazifai tena. Watu wengi wana hiyo. Jana wa sasa bwana, ajabu bwana, nimetoa ziswa hizi kununuliwa butu ukilitia pamba mbele.
Wewe uvaa kiatu namba 5 kikinunuliwa namba 6, upijwa bajeti mpaka ya mfungo 6, kisha ukitiliwa nini kulembe pamba, ukawa jamaa ukombea umetokea kwenye kona, huyatokea wewe, buti limetokea. La haula wala quwwata illa billah. Ulimwengu na tukisherehekea na akifurahi kijana hampe sasa. Ulimwengu wabadilika. Hii ni mifano jamanini, ni midogo, sio ya tablighi. Mimi najaribu kuwaonesha yani. Mpe kipoa buti wa siku ya Idi livae, ukirudi alete. Ukiwa boksini likafutwa na kwa hakuna kiwi, ilikuwa 5 zikishakutolewa tu. Kuna kiwi wakati wetu. Mpaka upige budget ya kiwi nyumbani, mambo marefu, hiyo shilingi 20 iliyopatikana inahesabu 100 pale nyumbani. Hakuna budget za kwenda kununua kiwi wala brashi. Ni zile 5 zimetolewa tui, zimekamuliwa, zimetolewa matusha, zimeshakumalizika. Sijui kizungumza tui na matusha jana sasa wajua. Ala kulli hal, zimekamuliwa zile, sasa ni taka huwekwa. Futwa kile kiatu, ukaketi na 5 zile ukalisugua mpaka likang'ara buti. Ukatiwa boksini mpaka Idi ya mfungo 3. Ulidari tena, ndegu chuma. Idi ya mfungo 3 ukapoa, ukimaliza ukalirudisha likawekwa inshallah mpaka lini. Na mara nyingine wengine wakinunua buti Idi hii mwaka huu yao halinunuliwi. Yaani Idi ya mfungo kwanza nyingine na mfungo 3 ni hili. Kwa hivyo kiatu kwa miaka 2. Leo twaweza tena kuyea sampuli hii. Asalibu hizi zafaa. Tuzungumza na generation sampuli nyingine sharti ukiingia wewe dukani ukinunua wewe huyu ikamu, mimi sasa ukanipeka naweza kununua nguo kaambia hizi kumbe zimepitwa na miaka 3, sizo zile uitwaje za kisasa ya. Lakini kwamba baba hii imepita miaka 3, hii haimo tena. Wewe huyu wewe uketewa iko kwenye nailoni, hiyo ni mpia. Sababu zamani sisi zipimo zetu mpia kwenye nailoni haijatolewa na zile zibeji zake. Ikisha kutolewa kwenye nailoni si mpia tena. Ama ya marahini zitoka makayana. Kwa mambo haya sisi twayajua ya kwa wanawake tu, tena katika mishono yao ya kupanga. Haya kwa hata kwa vijana. Ilikuwa yulikana wenyewe amevaa ripiti katika kupamba, hakuvaa ripiti, hayo yao. Lakini kwa sisi tulikuwa hatuyajui. Sasa ndugu zangu, sisi napiga mifano mimi simple sana kutaka tuishi pamoja katika fikra. Sisi tukabiliana na kizazi hiki. Wazazi kabla ya mubaligh, na mubaligh ajue yeye azungumza na watu aina gani, wanafikiri vipi. Elektroniki wanaoita thaura elektronia leo ndio imesaitir mabongo ya watu. Kila kitu, Facebook sijui nini, migi sijui nini, zote hizo sasa zitie ndani. Hizi ndio zinaotengeneza jamii. Wewe wataka kucommunicate na hii generation kwa language ipi? Ndipo pale unapokuja kujikuta wewe wazungumza na watu ambao mpaka mifupa yao imeoza kaburini. Kunakuwa na gap. Hakuna communication, haingii baina ya mzungumzaji na nani na anayezungumza nao, kwa sababu wewe wazungumza na watu wazima wale wanini walopita miaka 100 miaka 200, wataka kuzungumza na hii generation ya sasa, kuihutubu akili yake, kuikinaisha, hayawi. Ndio hii tunaoita al-ma'rifa bizamani wal makan. Ni muhimu mubaligh baada ya kukusanya maarifa yake yote ajiulize, mimi niko wakati gani? Zama hizi zangu. Siku moja tumekwenda kumtembelea, niwatolei kiswa muhimu sana tumenipata kwenye maisha yangu. Sisi hauza yetu Libnani tulikuwa tukisoma, tulikuwa chini ya mmoja katika maayatullah wakubwa anaoitwa Said Muhammad Hussein Fadhlullah. Ilikuwa ni katika branch zinaofuata yeye. Kama yeye alikuwa kwa Beirut, sisi tulikuwa kwa Sur. Tulikuwa kila mwaka kuna kikao tukikaa na yeye 3 hours 4 hours alikitupa hauza zake zote zile, zikija
kukijadiliwa taban masala ya curriculum, zile manahij, zitabu zinaotumiwa, alikuwa open, akiketa kidiscuss na sisi, mwaridhishwa tunavyowasomesha na nini, kisha ukizungumzwa na wajua kwa kawaida ya wanafunzi wa chakula boarding kizuri, tunataka kuongezewa na nini, tukitoa upata na nafasi hizo. Almuhimu, katika kutueleza alikuja akatupa nasaha, akatuambia mtaamini mimi husoma mpaka magazeti yale yatolewao ya wanawake ya mishono. Yeye atuambia sisi kuna magazeti hata Kenya yako siyajui mimi majina yake, ni magazini yale, huwa mara nyingine yana mambo ya mapenzi ndani, yana mambo ya uzungumza na wanawake tu, mambo ya wanawake, mishono yao, lipstick zao, sijui nini mpaka mwisho maliza. Tuambia mtaamini, atuambia sisi kama na walimu wetu kwamba mimi nasoma mpaka magazeti yale. Ayatullah asoma kwa nini? Asema kwa sababu pale ndani kuna ujuzi wa hali ya juu unaotumika kwa tumiwa kawaidi za kisasa katika kucommunicate na watu, kwa tumiwa kawaidi, yani mbinu mpya za kisasa zimezogunduliwa katika kuiuza fikra kama bidhaa. Wamkinaisha vipi? Nataka kuwaona huwa attack vipi barabara wetu hao. Pale ndani najifunza mimi vipi na mimi nitatia fikra zangu, yeye amewezaje? Sikiliza akili ilipokubwa hii jamani. Asema leo ubariketi yeye ukapiga mayowe tu, leo mzungu amewezaje kumfanya mtoto aende kwa Facebook? Ametumia nini, mbinu gani pale? Kwa nini mimi namshinda kumleta msikitini, anishinda kumleta msikitini? Nashindwa wapi mimi hapa? Hizi ni bidhaa tuauza sisi, ndio yale. Lakini sisi tutakuja kwenye zile fikra zetu. Wewe una duka na fulani una duka, kwa nini watu hawai kununua kwako, waenda kununua kwa fulani? Menipiga koko. Ni hasadi hizi, wakimbia majukumu. Hizo lugha za kukimbia nini? Majukumu. Jiulize, ana mbinu gani atumia za kuvuta watu? Kutoa mikopo, kuzungumza na watu kwa uzuri, alaka zake ni kubwa ni kiasi gani, azitumia vipi karata zake? Jiulize, jiweke question mark, mimi na upungufu gani hapa? Lakini sisi siku zote hakuna mimi. Sisi mubalighina watu hawaswali msikitini. Dunia mbovu siku hizi. Basi ushamaliza jukumu, yani dunia mbovu. Yani wewe huna jukumu kama mubaligh. Hata watu taka kuswali, watu wafuate ulimwengu tu, ushamaliza kazi. Ndio ile ni hasadi hizi. Tutawaweza bwana masinema, manini, mavideo. Why video ikushinde? Kwani wewe Uislamu umekunyima kuunda mbinu kama zile na wewe kuwavuta watu? Kwa nini mzungu akaweza kuwavuta watu kwenye ufisadi wake, wewe ukashindwa kuwavuta watu kwenye haki yako? Ajaban. Imam Ali katika maneno yake nina ajaba, na shangazwa na watu wa batili wanavyoipiga makamama kuitetea batili yao, na watu wa haki wanavyoikimbia haki yao. Ajaba, maneno mazito ya Imam Ali. Sasa zijue zama zako, wajue watu wako, wajue watu wanavyofikiri. Najua sehemu pia ni muhimu. Kama jamanini kiwa kuna mubalighina, kuna nini hapa, kuna vitu zingine zitukuliwa kwa mipango. Zaman likulli zamani nasu wa likulli makanin dhurufu, na kila mahala pana dhurufu zake. Yawezekana mbinu zinaofaa Mombasa ama hazifai, hata kama zamani nini ni zimoja. Angalia uko wapi wewe, usitukuliwe sasa yao kana ustadhi umetuambia mambo ya internet, mambo ya Facebook na nini, au mambo bismillah. Kama nisitaki kutaja sehemu, si kwa nini kudharau, ni maendeleo. Mathalan umetupa kipungani kafanya tabligh, ukaenda umeanza jamani lazima tuingie kwenye Facebook, na wewe taratibu wala. Ulimwengu leo pia kimaendeleo watafautiana baina ya watu wanaoishi katika miji mikubwa na watu wanaoishi wapi? Vijijini.
communication ziko tofauti nini, pia ujue kila mahala kuna sampuli yake watu, kuna dhurufu zake. Namaliza nukta yetu ya kwanza hiyo. Kwa hiyo tumefupisha muballigh aqualify kuwa muballigh. Sifa ya kwanza inayotakikana twaiita ni almaarifa. Maarifa tumesema tini yake kwa ingia zitu karibu 6. Aijue dini ya Kiislamu, fiqhi, aqaidi, sera, ndio ataka kuwaeleza watu, ila akiwa hajui kitu atakuwaelezea watu nini? Maarifa hii ya kwanza. Awe na ufahamu wa kisiasa, kwa sababu yefi natija huko katika jamii. Asiuzwe, asitiwe kwenye makundi, nimewapigia mifano mingi. Awe ataielewa jamii yake vizuri, tabaka zake, kabila zake, mikao yake, thakafa yake, culture yake, ajue atangia vipi katika ile jamii. 3. 4, awe atakuwa na maarifa ya nyasila za tabligh na asalib zake. 5, ajue masala ya malengo, atayapanga vipi na atatembea vipi. 6, ajue zama na nini na makani. Hii twaifunga nukta ya kwanza tunaoita almaarifa. Taban, napenda kutanabahisha kitu kimoja. Baadhi ya watu waweza kutoka wakanambia, ustadhi, maanake umetuambia hakuna muballighin. Ikiwa tunataka muballigh ambao amekamilisha sifa hizo umezozitaja, lau tutataka tutasema hakuna muballighin, yani wakiwepo mawili watatu. La, sipo hapo mimi kabisa. Aweza kuwa mtu leo anaziwili katika hizi, hajijua yeye ni muballigh naqis. Vipi ataongeza cha 3 na cha ngapi na cha 4? Wala haitotupinga, wala mimi nao kwamba nimekamilika mno kwenye zitu hizi. Pia ni fikra pia mimi nazitoa kutoka kwa maulama wanapozungumza muballigh atakawe nazo, si fikra na zibuni mimi. Lakini nitujue tu kwamba tunapotakikana ni pale. Pakitokuwa na la kufanya tutafanya. Angalia Kenya leo, wale wanaojua mwenendo wa maskuli Kenya wamezoishi, watu wazima wajua. Walipozianda skuli, walipokuwa hawaja prepare walimu wa kisawasawa, hawakuwa na sharti hizi walizonazo sasa. Bali ilifika wakati Kenya ilipotaka kuanzisha secondary, haikuwa na walimu graduate wa degree na diploma, ikawatukua wale wa P1, wengine wa P2, ikawa upgrade, ikawapeleka nini kwenye secondary. Kuna watu wamaliza standard 7 wakapekwa college moja kwa moja, wakatakharaji walimu usomesha nini, kwa sababu ule ni wakati wa kuanza, kilioko mbele hutumiwa. Ule mwenye maarifa ya darasa la 7 hatutongoja tupate wa degree ndio aye kutusomesha yeye wao. Wewe wa darasa la 7 nsomesha soyua, mwanzo tuende sampuli hiyo. Kwa hivyo haimaanishi kwamba tukiweka sharti hizi katika tabligh kwamba basi tunene hakuna mubalighina. La, wale wa kubambanya sisi twenye na mawili katika haya, twenye na matatu katika haya, tuendeleza kazi. Hii kazi haifai kusimama, lakini huku upande mwingine tufanya nini? Tujijaza. Na ndio hapa nataka kutoa mulahadha 3 kuifunga hii nukta. Mulahadha ya kwanza, pana dharura ya kuendelea kusoma kwa muballigh. Hizi fikra za kwamba basi katika jamii yetu hizi zataka ziondoke na zikokote. Mtu utamuona leo mpaka sasa ati kumerudi kwenye serikali kwamba hupandishwa mishahara na nini, ndio utasikia watu wameanza kwenda mbio. Hii fikra bwana, mtu amshamaliza ikiwa amesoma mpaka form 4, amemaliza, amefanya certificate yake, ashapata kazi, soma basi. Iko sana hii. Kusoma basi. Hii fikra haifai. Popote ulipo. Kwa nini? Wajua maana ya basi? Narudi tena kwa Imamu al-Hikma, Imamu Ali alayhi salam, anena man tasawa yaumahu fahuwa maghbun. Yeo yako ikiwa kama yana yako umepitwa. Yeo yako ikiwa ni kama
Yani siku zake mbili mtu zikilingana tasawa zikawa sawa, amepunjwa huyo. Kwa sababu gani ndugu zangu? Ulimwengu haukusimama. Ukisimama utasimama wewe, gari yatembea. Leo unaposema basi, haimaanishi na jamii mzima imenena nini, haimaanishi changamoto za jamii mzima zimenena nini, zaendelea. Mara utakuja kujikuta wewe watu wa kilalo. Na ndio leo utakuta leo waweza kuketi kwa mashekhe ukamsikia mtu kila ukenda kwenye hutuba zake, pengine ulikwenda mara ya kwanza ukanena hutuba yake mzuri, ukaenda na miezi 6 miezi 7, mara ukamdirika unena yale kwa yale, kwa sababu yeye ategemea nini? Maarifa yale alionayo yeye kila siku, hakuna mabadiliko. Kwa hivyo dawamu tahsili ni muhimu kwa mubalighina, wasifike wakati pamoja na kwamba wanao maarifa wakanena hiki nilicho nacho mbasi. Siku moja pambana na mtu, nimekwenda kusoma, nimerudi kwa likizo, sasa ikawa narudi tena, tukakuniuliza kanambia mimi ustadhi wenda tena, kanambia nda asa kusoma nini nanyi sinizi talqini tu na nini. Manake una ajabu yani kusoma tu. Kama saa nyingine mtu ungia nyumbani kwako akakuona una shelf, ni upata tabu maswala haya. Mashelfu 4 5, tunamwambia ustadhi umesoma zote hizi? Ndio ufungia mahamri. Unafanya nini? Yaani hii thakafa itakaibadilike jamani. Sasa nyinyi mtaka kubakishwa kwenye talqini tu, sio? Maana mtu mwambia hapo, kwani asa usomea nini? Si ni haya tu, ungie ukhatimishe unini, utoe, usimame, ukianza khutba alhamdulillah rabbil alamin, ikiwa ya nikaha yajulikana maneno ya nikaha yale kwa yale, ikiwa siku ya kufa uinuke unene mauti ni haki, lakini nini imekwisha hayo. Yani na sisi tunataka kubaki kwenye maneno hayo tu. Yangalia ile aklia inauliza maswali haya, nyuma mna nini hapa? Mtu anakuuliza sasa usoma nini na sini haya tu tukukatimisha tausia na nini na nini. La, waqi'an ibn Sina rahmatullahi ta'ala alayhi anena hakuzidisha elimu isipokuwa alikizidi kujigundua yeye ni muinga. Kila kisoma sio alikijua, alikigundua uwinga wake. Sisi ni wainga, sisi ni wainga. Sisi hatujatiwa kwenye changamoto za kisawasawa za kidini. Leo waweza kupambana na watu walahidi si Waislamu, wameusoma Uislamu kitotini maguyuu, akakupeka kwenye Qur'ani ulohifadhi uisomea ujuzu kila siku, akakuzungusha akili ukatoka usirudi tena kuisoma juzu kwa wafikiria ile Qur'ani ya Mungu ama si ya Mungu. Kuna watu wamekwenda deep. Sisi hatuitwi maulama wengi sisi tunaitwa ni watu muthaqafina, watu tunao maarifa, utwalitwaliz tabu hapa na pale, na sisi tukanena. Lakini kuna watu wamesoma. Kwa hivyo kuendelea kusoma, nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kutotosheka na elimu unaosomeshwa madrasa ya nahau na balagha na sarf. Ni muhimu hizi elimu, lakini sizo zifanywa utablighi. Na nimenena maneno haya mara nyingi. Uyapo kwa kitu kwenye darasa kama hii, maana wengine ukwambia ule hana elimu, wewe unsikia utaya mambo ya nahau wala ya balagha. Ukiwa taka nahau na balagha twende klasini, au weka kikao mimi na wewe tuzungumze balagha, tuangalie wayua na yua. Hapa tumekuja kuelimisha watu. Sasa hapa kizungumza neno mimi, majua mubtada, mamjua fa'il na khabar, mata yuqaddamu almubtada wa mata yuakhar wa mata, mmefaidika nini? Mmetoka yani. Wa ila ikiwa ni mujarrad wa kuja kuketi hapa kuzungumza mustalahati za ilmi almantiq na mustalahati za ilmi nahwi, kina mwana strotele kuitoa, lakini ni mtatoka nyinyi mtakachokutoka nacho mkimota na ustadhi meshiba ule. Manwandi anena Dar es Salaam, kaambia na wewe utoka ukaramuni kwa ustadhi aloshiba, umekula nini? Akwambia tumbo ni koroma. Hii ukisikia ustadhi ameshiba ni ule mtu amekwenda karamuni kwa ustadhi aloshiba. Yeye akitoka mwambia kwa dakika 45 wewe umesikiza umeshikania, kwambia ushuka zitu tu kama majabali hapo, sio ushuka nini. Man natija yani, natija ni ustadhi mshiba bas. Thaqafa mbali na nahwu na sarfa na nini, kusoma
haya mambo ya kijamii, mambo ya kiuchumi, ziko zitabu watu watakawasome. Haya hayatolewi kwenye nahau na balagha. Balagha ni msingi tu. Leo waja kupambana na changamoto katika jamii, waja wawekwa mahala, aha ustadhi, kuna matatizo ya ufukara. Ruya ya Kiislamu, mtazamo wa Kiislamu katika kupambana na ufukara ni nini? Utapata kwenye balagha hayo, utayapata kwenye nahau, mantiki takujibu mambo hayo. Mazingira, Uislamu una maoni gani kuhusu mazingira? Uislamu una maoni gani kuhusu haki za binadamu? Uislamu una maoni gani kuhusu nenda mpaka mwisho sasa, zile wanazoziita mafahimu. Hizi hazitolewi kwenye balagha wala kwenye sarfa wala kwenye usulul fiqh. Hizi ni mutalaa shakhsia, usomi wako wa kibinafsi, na zitabu zilizotungwa ulimwenguni za kisasa uwe wazifuatilia kila siku kwa suka mitazamo mipya. Tatu, amaliza kuendelea kusoma elimu hizi, elimu za madrasa usisimame. Pili, kujipanua kimaarifa mbali na elimu za madrasa kithakafa. Tatu, jifundishe kuwa msomi wa hikma, si msomi wa tape recorder. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundisha Qur'ani na hikma. Katika tafsiri ya hikma ni kuwafundisha kuitumia elimu. Waweza kuwa na elimu ni shay, na kujua kuitumia elimu ulionayo ni shay'un. Waweza kumpata mtu zitabu za fiqhi zote amezihifadhi kwenye kichwa chake, akaetewa suala pia, maadamu kule kwenye kitabu ameambiwa idha kana zaidun, akekewa amri hawezi. Kama ule bwana alofundishwa madrasa kila siku unena jaa zaidun, unena jaa fi'lu madhi zaidun fa'ilun marfu. Siku hiyo alipokwenda akaambiwa jaa amrun, wala ni amru sijui, mimi nimefundishwa zaidi ndio fa'il. Kuzalisha kile ulichokisoma ukiweze kukizalisha na ukiete kwenye matatizo yako. Leo waweza kushika zitabu za fikra za zungumza matatizo ya Misri, za zungumza matatizo ya Lebanon. Pale ndani kuna mitazamo ya Kiislamu. Vipi utaileta kwenye jamii yako ya Kiswahili? Hapa pataka uhodari. Na hii ni elimu haisomeshwi, haina class, ni experience na kutaamali na kupika na kufikiri na kusaidiana na wenzako mawazo, ushauri na nini na nini. Hizi zitu zitatu nitakoma nazo, namaliza. Pole nimewaongezea dakika 5. Kuna swali fupi jamaa ameuliza hapa. Huyu asema, ningependa unisaidie swali hili ustadhi, la nikera sana. Mimi nimeposa, sharia yanipa uwezo kiwango gani katika kuamiliana na huyu mwanamke? Na je, kubadilishana maneno ya mapenzi kama vile nakupenda na kutamani na mfano wa hayo yafaa? Swali zuri sana. Kupenda si hatia. Kupenda si hatia. Nina kitabu hapa ambacho chazungumza masala ya mapenzi. Leo alikuwa nimependa kumtolea. Sikiliza, mwanachuoni aulizwa maswali kwamba barobaro kumpenda mwanamke na kumwambia mimi nakupenda na nataka na wewe unipende ni hatia kisharia? Ajibu. Hichi kitabu chaitwa jina lake Ma Tasaluhu Alfatat, kiko katika website ya Hizbullah yaitwa Jamaiyatul Maarif Alislamia, chazungumzia matatizo ya vijana wa kike mabanati. Awambia mapenzi ya kihakika ni jambo takatifu katika dini. Kupenda ni jambo takatifu katika dini. Kwa hivyo mapenzi si hatia, lakini tu nataka mutafautishe baina ya mapenzi na shahwa. Mara nyingi zile I love you tuambia nazo sisi za barabarani, zile za na kutamani kiseksi, sio na kupenda. Sisi tumefahamiana jamanini? Wa ila kama I love you leo ya kupenda, utampata mtu apenda 100 yani, na hakuna moyo wa kupenda watu 100. Ma ja'ala Allahu li rajulin
min qalbayn. Mungu hajampa mtu mioyo miwili, moyo ni mmoja, haugawanyiki. Kwa hivyo ikiwa huyo anaomposa mwanamke ni kuonekana hapa kuna hubun muqaddas, hakutaki kutezeana, wameposana, hawajaoana bila shaka. Kwa hivyo hawajawa mume na nini na mke. Ikiwa ile wanaoambiana uhibbuka ni hubun muqaddas, si ile ya kufanya nini tu ya kufanywa, hakuna makosa, hakuna makosa. Naam, iwe uhibbuka ile wanaoambiana wataambiana kiutakatifu, kiikhlasi, na itabaki kwenye mazingira ya zipimo za kisharia, wakikumbuka kwamba wao hawajaoana, lakini wapendana na washatukuwa hatua ya kuhakikisha wataka nini kuoana. Lakini watahadhari na wapana swala, si haramu wala kumwambia uhibbuka, lakini watahadhari hizi uhibbuka wakiambiana zisiwe ni sehemu za faragha sana. Watahadhari sana, wajue kwamba kwa kadiri mapenzi yao ni matakatifu ya walinda, na kwa kadiri ibilisi ni mkorofi awazunguka, wasiyachafue mapenzi yao yale matakatifu kabla ya kusikilia siku wakayatia doa la ibilisi, ili ibaki ile ihibbuka ni ya nini, ni ya utakatifu. Kusiinuke mkono, kusiregezwe sauti, kusiambiane kwa lugha za mato zingine ambazo zikaenda zikaharik mashair, wakaenda mara wakawa mapenzi yao ya ibilisi kabla hayajawa mapenzi ya nani, ya Mungu. Walhamdulillahi rabbil alamin.